Kutoka kijiji cha Kinjambi, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, inalaumu kampuni ya Standard Global Services, SGS, ambayo kijana wao alikuwa akifanyia kazi kwa kuwapuuza baada ya kijana huyo kuaga dunia miezi mitatu iliyopita baada ya kutumbukia kwenye mto Aswa nchini Uganda alipokuwa kazini. Kulingana na familia hiyo, ikiongozwa na babake mzazi Alphonse Wafula, mamake Florence Wafula, kijana wao Joseph Wafula mwenye umri wa miaka 44 alitumwa na kampuni hiyo kutoka Mombasa kwenda kufanya vipimo vya maji katika kidimbwi kimoja nchini Uganda kabla ya boti walimokuwa wakisafiria kuzama katika mto Aswa kisha kuaga dunia papo hapo pamoja na raia mmoja wa Uganda. Ikiongozwa na baba ya marehemu Alphonse Wafula, familia hiyo imefichua kwamba kijana wao Joseph Wafula mwenye umri wa miaka 44 alitumwa na kampuni hiyo kutoka Mombasa kuelekea nchi ya Uganda kikazi, ambapo boti walilosafiria kwenda katika kidimbwi kimoja kule Uganda lilizama katika mto Aswa na kijana huyo akaaga papo hapo. Mama akapiga simu huko. Simu kupiga huko akapata driver. Alikuwa na driver. Driver ndiye alimwambia huyu asatuaga dunia ameanguka kwa maji. Tulienda huko baada ya siku tatu namna hii. Tukatafuta mwili tukashindwa. Na watu wa huko pia wa Uganda walikuwa wanatusaidia kutafuta. After 2 months, wale wa huko walikuwa hawajachoka kumtafuta. Wakapata downstream 6 kilometers bones. Ndiyo tukapigiwa simu tuende tuhakikishe kama ni yeye ama siyo yeye. Tano nilizungumza na yeye saa 4 za asubuhi. Na akaniambia, mama, niko kwa site, nipatie 2 hours nitakupigia. 2 hours zilipoisha nikasema, mtoto mbona hajapiga? Sasa ikabidi mimi nipige. Nilipopiga nikapata driver. Driver akaniambia, nikamwambia mimi niko hapa karibu na mimi ni mama Joseph. Kwa sababu nilisikia sauti si yake. Akaniambia Joseph alikuwa kwa boat, alikuwa watu wawili yeye na Mganda, na boti kakapsize wameanguka ndani ya maji. Lakini Mganda akapatikana hiyo siku tulifika pale on Wednesday June. Mzaa anaondoka anaenda kwa company pale alikuwa anafanya kazi huko Nairobi. Ndio akaambia kwamba wamepiga simu mifupa imepatikana huko, waende wakaangalia kama ni yeye. Na baada ya DNA kweli wameleta majibu akasema ni positive, ni yeye. Hizo results zina match. Kulingana na jamii hiyo, aidha wamekuwa wakimtafuta mwanao tangu mwezi Novemba mwaka jana bila mafanikio, kisha mabaki yake yakapatikana na kufanyiwa DNA ambapo imebainika kuwa ni marehemu, na mwili wake kuletwa hapa nchini katika chumba cha kuhifadhi wafu cha Tanaka mjini Busia. Naitwa Millicent Wafula. Joseph alikuwa bradangu, mimi ndo namfuata kwa mgongo. Na tulivyopata habari kuwa amedrown kule River Aswa Uganda ilikuwa tarehe 25 Novemba. Hata sote tuliacha shughuli zetu tukakimbia huko. Tukakuja paka nyumbani tukikuwa na matumaini kuwa Joseph atapatikana. Wakati mzee alienda Nairobi akaambiwa kuna kama wanahisi Joseph amepatikana. Alivyoenda Uganda akapata ni yeye, tukashukuru. Ikawa sasa wakasuggest DNA. DNA tumefanya makaratasi ndiyo pale. Ikatoka ni positive. Nimeleta nimeweka private hospital Tanaka Busia. Sasa tunaomba tu msaada, mtu yoyote ambaye ana huruma anaweza kutuhurumia. Kero la familia hiyo sasa ni kwamba kampuni hiyo imedinda kutoa msaada wowote baada ya kusafirisha mabaki ya mwenda zake kutoka nchi ya Uganda hadi humu nchini, na sasa wameshindwa la kufanya, kwani gharama ya chumba cha kuhifadhi wafu pamoja na gharama ya mazishi imewapa changamoto, huku wakitaja kifo cha mwanao kuwa pigo kuu kwao, kwani yeye ndiye alikuwa tegemeo la familia hiyo. Damu ya maji. Yeye alikuwa anaenda kwenye inspecting huko. Na ni mtoto ambaye iko polite.
na mtoto ambaye hakosani na watu. Joseph alikuwa ni mtu mzuri, mtu wa kupenda watu. Joseph amesaidia sana, ametusomesha. Amesimama na sisi kwa mambo mengi sana katika hii familia. Yeye ndio alikuwa kila kitu kwa hii familia. Na kwa kampuni nayo, mambo haya ya mazishi. Wao walitusaidia tu kutoka Kampala, ninio uko Gulu paka Tanaka na wameachia hapo. Mazishi wamesema muende mjipange wenyewe. Check Joseph Abuje, TV 47, kaunti ndogo ya Nambale.